Hii simulizi ni kwa ajili ya watu wazima tu. Inasisimua, inaliza, lakini pia inaleta ambush, ashkel, amsha. Nadhani watu wazima mmenielewa. Bwana, huyu mkaka bikla wangu huyu alinikuta kwenye grupu langu la mahusiano na tiba. Si unajua kwenye kusambaza linki kuna watu wamechukua linki wakaanza kusambaza. Kwa hiyo watu wakawa wanaingia tofauti. Sijuage atalitokea wapi ama linki hiyo aliipata kwenye grupu gani anajua yeye. Siku hiyo tunazungumzia mada za wanawake na wanaume, msipende kwenye masuala yenu wa kuandaana michezo fulani ile nyonyana. Yaani wanaume kutulazimisha sisi tuwe ma MC. Sijui mnaelewa, sio kitu kizuri. Sasa yule mkaka akawa anauliza kana kwamba aelewi chochote. Picha linaanza jina akajisave God of War. Mimi sikuwa naelewa God of War ni nini. Maana nikamuomba nitafsirie ndo akaja kuniambia God of War ni game sijui nini. Bla bla. Sikuelewa. Nikamuuliza kaka. Nikamuuliza kwanza pale message. Wewe mbona unauliza vitu kama mtoto? Hamna misfahamu, anatuma chatting. Misfahamu, sijui nini na nini, naombeni mnielekeze. Tukawe mpuzi nini? Yaani mpaka tunaona anatukela. Tukamwambia kama ufahamu kaa ama toka kwenye grupu hili, ni watu wazima waloko maubongo. Kaka kabidi akaushe kimya. Siku ya pili tukaa tunazungumzia mada. Ufanyaje ili uende dakika zisogee pale. Sijui umeelewa? Kuna wale wengine si ndo mchomoko chali. Kalala na singizia stress za kazi. Basi tukaa tunaulezea ni njia gani asilia na salama utumie hili ikusaidie. Kaka kaanza maswali. Tukaa tunamzumu atujibu maswali yake. Kaka unaambiwa akatuma voice. Salamu alaykum. Mimi nataka mfahamu uzuri hivyo. Mimi sielewi kweli. Ududu tu. Alipozungumza iko kitu, kila mtu alisisimuka. Mimi kwa upande wangu ile sauti ile kama inyencha. Dakika 2 namuona kuna rafiki yangu yupo hapa kwenye comment mtamuona anaitwa Unaida. Akanicheki inbox. Akaniambia, "Oya, wewe nyoko." Nikamwambia, "Umesikia sauti hiyo?" Yeye rafiki yangu pia alikuwa yuko single kipindi hicho na mimi niko single. "Oya, tulokuwa single mbona kati tunaumizwa na hii sauti?" Mimi nganacheka nikamwambia, "Nimesikia sauti lakini baya huyu anajifanya anajishaua ajui kitu chochote huyu. Sema tu anakupa tabu huyu." Tunamjadili, tukarudi kwenye grupu kumjibu. Tukamwambia, "Kaka tunaomba utume voice zako hivyo." Kaka anaendelea kutuma voice. Sisi zinatuchanganya. Tusio muongo, hata nyinyi nikwambia nyinyi mkizisikia hizo sauti, miradi yao akasome. Halafu anavoriza, lafuzi ya Zanzibar. Oh my god. Sijui unanielewa. Basi tukaa tunamjibu. Tunamjibu tukaa tunamshubukia. Mimi akaniuliza swali. Kwani kama hujawahi fanya kile kitu, kwa mfano ndo atakamfanya iko kitu. Waanzaje hili uanze kufanya? Nikamuuliza. Si unajua tuna wabongo, swali juu ya swali. Kwani wewe hujawahi kufanya? Mimi sijawahi hivyo. Mimi sijawahi. Watu wenyewe huku Zanzibar waringa ama demu wetu huku waringa hivyo. Nikamwambia kwanza tunaomba tuwekee profile sura yako, hatutaki huyo zombi ndo nakujibu hilo swali. Mtoe huyo zombi, alimweka mzombi fulani hivi mzombi. Nikamwambia huyu anamtisha. Mtoe huyo zombi ndo nafanyaje? Na simu nakwambia. Mimi sina picha ya kutoa ya kuweka. Nikamwambia jipie picha hapo sasa hivi weka. Kaka baada dakika 1, dakika 2. Oya picha imechenjiwa imewekwa picha yangu fulani hivi natamani niwaoneshe. Na tabasamu nacheka paka meno sasa na nje mbili. Sijui unanielewa? Nimecheka najiona niko kwenye DP. Yule mkaka. Unaida tena kanifuatia inbox. Wewe shoga kumbe unaningonga yule mtu wako. Nikamwambia mimi sijui chochote. Angalia DP. Nikamwambia shoga nimeona nimemwambia aweke picha yake. Aje aweke katika picha yangu. Sasa mimi nimfanyaje? Muache tu. Mimi tena nishada hata hapo. Usahau mtu akuweke DP. Atakuuliza kwanza una sura ya kukaa DP.
Mimi kile kitu alichokifanya kwanza kikanikosha. Nikamfuata inbox. Samahani, naomba basi nione hata picha zako. Kumbe hadi picha zangu unazo. Sisi tulikuwa tuna mtindo wa kutuma zile siku ya photo day zile. Tunatuma picha, kumbe kaka yule picha zangu anahifadhi. Anazo kibweda. Nikamwambiaje? Hadi za kukatika hizo na katika, lakini mimi sikuwa na katika uchi. Nilikuwa katika vizuri tu, nimevaa nguo zangu na cheza pale. Kwenye group naonesha hivi ndo unavonyongo, natakiwa umnyongee mzee baba. Usijifanye una haraka tafikiri unaenda kusaga mashineni. Taratibu. Sio una haraka kama unaenda kusaga ujue wa mtoto. Basi. Yule mkaka kavumilia, lakini unamwona kabisa. Sasa safari ikawa imeanza pale. Tukatoka kwenye group. Nikamwambia kila siku natakiwa uwepo kwenye group na kila siku uchati kwa voice note. Mashalti mkaka anatii. Hana adabu, mimi sijaionaga. Nije naumia sasa hivi kwa mijeuri. Twende nalo. Nikuelekeza afu uone Mungu alichonifanyia. Ila sio mbaya yote kwa yote. Anajua kwa nini. Basi yule mkaka akaanza kunitumia message za kufuadi kila asubuhi, kila jioni, kila mchana. Ananitumia message sijui Warangu walidi liko pale Mkalino msolopinyo pasulo. Yaani anavyotumia anajua mwenyewe, sijui unanielewa. Mimi sasa zile message, si unajua message za kufuadi za mahaba. Mara nimemtuma njiwa wangu akuletee salamu. Sijui na upwilu, yani sio na upwilu, hiyo nimeongezea. Nikupendae kwa dhati. Masolo jamani, wanaume ambao wanatuma message hizo asilimia kubwa ndo wanaanza mahusiano. Mkiona hizo message kubwa, message hizo za forward pia sio wataalamu. Sasa hivi si hatupendi message za forward. Mimi mwenyewe sipendi message za forward. Hata yule mkaka alivyokuwa ananitumia, kuna nyingine nilikuwa sisomi message zote. Ila nilikuwa nacheka nikiona zile message. Sasa najiuliza huyu ananitongoza lini? Maana hizo message kama mtu ambaye anafanyaje? Ananitaka. Siku hiyo imefika usiku. Ananimbona leo sikuhoni kwenye group hivyo. Wewe una shida gani? Kanipigia simu. Kaambia sina bando. Wewe watumia bando la shinga. Mungu anipe nini? Mimi lolote. Mimi napendaga kusemaga napendaga kusemaga lolote kwanza. Alafu mtu nikiona ananikandamiza ndo nataja kile kiasi ninachokipenda. Mimi chochote tu. Haya basi mimi nakutumia. Kaniambia sawa. Kaka nitumia buku. Sasa buku mimi message nikiwasha tu data tu TikTok ishasomba. Nikatamani kumwambia itoshi. Akasema kweli huyu kinda. Nikamwambia sawa, ila nimekatwa. Wewe ndio maana mimi nilikuuliza. Si kwetu huku maduka saa 3 tu mfungwa. Kwa hiyo sasa labda hapa sijui kesho. Ngoja nimuulize Shabani, ana rafiki yake anaitwa Shabani. Kama hanayo saliho lolote au hantumie. Kaambia sawa, kanitumia. Akajitambulisha jina lake. Nikamwambia kwani unaitwa gani nani? Mimi naitwa Matihasi. Sasa Matihasi wewe si Mkristo? Akaniambia mimi Mkristo hivyo. Mimi Mkristo hivyo. Sasa ilikuwaje paka uko Zanzibar? Wewe na wewe mfukunyuku hivyo. Basi mimi nitakuelezea. Subiri kwanza nikuweke hiyo vocha. Kaka kaeka vocha. Mambo yakaanzia hapo. Oya. Paka mimi nafika Zanzibar, tulia usikilize. Share. Lakini bila kusahau jamani, haya mahindi ya bisi nauza mimi mwenye mtaani. Ukinikuta huko Masheli na Zulura nauza bisi za 100 sina mtaji. Niungishe. Nauza za 100, nauza 200. Lakini pia vile usije ukasahau haya mahindi ya bisi yanapatikana kwangu. Mmeshazoea mahindi yanatoka mkoani, lakini haya yanatoka nchi za nje. Haya yanatoka mkoani na ni matamu na kuruhusu niite, nitakupasulia hapo ulipo na utayaonja, utaona ladha yake, utaamua kuyanunua kufanya biashara ama kununua kuweka ndani uwe unapika bisi zako. Nitakuelekeza na njia ya kupika. Asante na nawapenda. I love you so. Msikilize Mzanzibar wangu na mbikla wake.